Kuna nchi moja barani Afrika iliyokuwa na kila kitu: mafuta, fedha na nguvu ya kujiamulia mustakabali wake. Nchi hii inajulikana kwa jina la Libya. Lakini pia kulikuwa na mtu mmoja aliyethubutu kupinga mfumo wa dunia. Jina lake lilikuwa Muammar Gaddafi. Kwa zaidi ya miaka 40 aliongoza Libya kwa njia ambayo dunia haikuwahi kuona. Wengine walimuita shujaa, wengine walimuita dikteta. Lakini swali la kweli ni hili: je, Libya ilianguka kwa sababu ya Gaddafi au Gaddafi aliangushwa kwa sababu ya Libya? Hii ni historia ya taifa lililojaribu kuipinga dunia. Karibu The Storyside. Kabla ya jina Libya kuwekwa kwenye ramani za dunia, kabla ya mipaka kuchorwa, kabla ya siasa za mataifa, kulikuwa na ukimya wa jangwani. Lakini ndani ya ukimya huo kulikuwa na maisha. Leo ukitazama Sahara unaona jangwa lisilo na mwisho. Lakini maelfu ya miaka iliyopita, eneo kubwa la Libya lilikuwa na mito, misitu na wanyama wakubwa. Maana ndani ya mapango ya maeneo kama Tadirat kuna michoro ya kale inayoonyesha tembo, twiga, ng'ombe na watu wakivua samaki. Hii ni ushahidi kwamba Libya ya kale ilikuwa ardhi yenye maji na uhai. Lakini mabadiliko ya hali ya hewa yalipokuja, mvua zilipotea na ardhi ikageuka kuwa jangwa tunalolijua leo. Lakini watu hawakutoweka, bali walibadilika kutokana na maisha yalivyobadilika. Watu hawa waliitwa Amazigh, yani Wabelberi. Hawa walikuwa wafugaji, wafanyabiashara na wapiganaji wa jangwani. Walijifunza kuishi bila maji mengi, walijifunza kusoma nyota, walijua njia za siri ndani ya jangwa ambazo wageni hawakuweza kuona. Kwao jangwa halikuwa kifo, bali lilikuwa nyumbani. Na si hivyo tu, walidhibiti njia muhimu za biashara kati ya Afrika, yaani kusini mwa Sahara na bahari ya Mediterania. Kabla ya meli kubwa za baharini kulikuwa na misafara. Makumi ya ngamia wakikatiza jangwa kwa wiki au hata miezi, wakibeba dhahabu kutoka Afrika ya Magharibi, chumvi ambayo wakati huo ilikuwa na thamani kama ya fedha, bidhaa nyingine na hata binadamu. Hii ilikuwa biashara ya watumwa. Na Libya ilikuwa katikati ya njia hizi, miji ya oasis kama Gadames ikiwa vituo vya siri vya biashara. Hapa ndipo biashara ilifanyika kwa siri, mbio za utajiri zikaanza, na Libya ikaanza kuwa kiunganishi kati ya mabara mawili. Karne ya 7 kabla ya Kristo, wageni walifika kutoka mbali. Wageni hawa walikuwa Wagiriki. Walifika kwenye pwani ya Libya, wakaanzisha mji ulioitwa Cyrene. Lakini huu haukuwa mji wa kawaida. Ulikuwa kituo cha elimu, kituo cha falsafa, kituo cha biashara. Na hapa kuna siri moja kubwa ambayo watu wengi hawaijui. Cyrene ilikuwa maarufu kwa mmea uitwao silphium. Mmea huu ulitumika kama dawa na pia kama njia ya uzazi wa mpango. Lakini ulikuwa na thamani kubwa sana kiasi kwamba ulivunwa kupita kiasi na ukapotea kabisa duniani. Mmea huu kwa Libya ilikuwa ni rasilimali ambayo leo haipo tena duniani. Baada ya Wagiriki, Warumi walichukua Libya. Na hapa ndipo historia ilifikia kilele chake cha utajiri. Mji wa Leptis Magna ukawa moja ya miji tajiri zaidi ndani ya dola ya Roma. Kulikuwa na masoko makubwa, bandari yenye shughuli nyingi
majengo ya kifahari, barabara za mawe zilizopangwa kwa ustadi. Lakini siri kubwa zaidi ni hii: Leptis Magna ilikuwa nyumbani kwa mfalme wa Roma ambaye ni Septimius Severus. Alipoingia madarakani, aliwekeza sana mji wake wa kuzaliwa na kufanya kuwa kama Dubai ya zama za kale. Kwa kipindi hicho, Libya haikuwa pembezoni mwa dunia, bali ilikuwa katikati yake. Biashara ilipita hapa, utamaduni ulipita hapa, watu walikutana hapa kutoka Afrika, Ulaya na Mashariki ya Kati. Lakini pamoja na utajiri huo, kulikuwa na kitu kilichojirudia kila mara. Kitu hiki ni Libya haikuwa na amani ya kudumu. Iliwahi kubadilisha watawala mara nyingi, iliwahi kushambuliwa, iliwahi kugawanyika. Karne ya 20 haikuja na maendeleo kwa Libya, bali ilikuja na moto. Mwaka 1911, Italia, taifa lililokuwa linatafuta himaya kama Uingereza na Ufaransa, liliitazama Libya kama ardhi iliyo wazi. Lakini haikuwa wazi. Ilikuwa na watu, ilikuwa na historia, ilikuwa na heshima. Hata hivyo, Italia ilitangaza vita dhidi ya dola ya Ottoman Empire ambayo wakati huo ilikuwa inatawala Libya. Ndani ya miezi michache, miji ya pwani kama Tripoli ilianguka. Lakini jambo ambalo Italia haikulitarajia ni hili: vita haikuishia pwani, iliingia ndani kabisa ya jangwa. Wakati Italia ilipodhani imeshinda, upinzani ulianza, si kwa jeshi la kawaida, bali kwa wakulima, wafugaji na watu wa jangwani. Wote waligeuka kuwa wapiganaji. Walitumia maarifa ya njia za siri za jangwani, mashambulizi ya kushtukiza na vita vya kuvizia. Italia ilikuwa na silaha za kisasa, lakini haikuwa na kitu kimoja ambacho ni uelewa wa ardhi yenyewe. Kadiri upinzani ulivyoongezeka, ndivyo ukatili ulivyoongezeka. Italia ilianza kutumia mbinu kali sana. Watu walikusanywa kwa nguvu na kupelekwa kwenye kambi za mateso. Makazi yalichomwa moto, mifugo ilichukuliwa au kuuawa, na vyanzo vya maji vilidhibitiwa. Hii haikuwa vita ya kawaida, ilikuwa jaribio la kuvunja kabisa roho ya taifa. Makadirio yanaonyesha mamia ya maelfu ya Walibya waliathirika. Wengi walikufa kwa njaa, magonjwa na mateso. Lakini hata hivyo, Libya haikunyamaza. Ndani ya giza hilo alijitokeza mtu mmoja, mzee, mwalimu wa dini, lakini pia mpiganaji asiyeogopa, aliyejulikana kwa jina la Omar Mukhtar. Alikuwa sehemu ya harakati ya Senus, mtandao wa kidini na kijamii uliounganisha watu wa jangwani. Kwa zaidi ya miaka 20 aliongoza vita dhidi ya Italia, na alifanya jambo ambalo hata maadui zake waliliheshimu, sababu aliwafanya wapiganaji wachache waonekane kama jeshi kubwa. Mukhtar hakupigana kwa nguvu, bali alipigana kwa akili. Alivizia misafara ya Italia, alikata njia zao za usambazaji, hivyo alitumia jangwa kama silaha. Italia ilijaribu kumkamata mara nyingi, lakini kila mara alipotea kama kivuli, hadi ikafika hatua Italia ilianza kutumia ndege za kivita, ufuatiliaji wa kina na ujasusi dhidi ya raia. Mwaka 1931 Omar Mukhtar alikamatwa. Hakukamatwa kwa vita ya wazi, bali kwa mtego uliopangwa vizuri. Aliletwa mahakamani, lakini haikuwa haki ya kweli. Ilikuwa hukumu iliyokuwa tayari imeandikwa. Akahukumiwa kunyongwa. Italia ilikusanya maelfu ya watu ili kuwafanya washuhudie. Ilikuwa onyo, ilikuwa ujumbe, lakini badala ya kuleta hofu, ilichochea kitu kingine ambacho ni hasira, kumbukumbu na roho ya kupigania uhuru.
Hivyo Mukhtar aliponing'inizwa hakufa peke yake, aligeuka kuwa alama. Baada ya kifo chake, Italia ilidhani imevunja upinzani. Kwa muda mfupi ilikuwa ndiyo, lakini kwa muda mrefu ilikuwa hapana, kwa sababu kila mtoto aliyesikia hadithi ya Mukhtar alikuwa na wazo moja kichwani, ya kwamba uhuru hauji kwa kuomba. Hapa Libya iliingia kwenye kipindi cha kimya, lakini si cha kusahau. Ilikuwa kimya cha maumivu, kimya cha hasira iliyofichwa, na ndani ya kimya hicho kulikuwa na kitu kinachokuwa polepole, ambacho ni mapambano ya uhuru, na hilo halikuweza kufa kwa kunyongwa kwa mtu mmoja. Mwaka 1951, baada ya miongo ya damu, ukoloni na mateso, Libya ilinyanyuka, sio kwa nguvu ya silaha pekee, bali kwa msukumo wa historia nzima iliyokuwa imejikusanya kwa muda mrefu. Na hapo taifa jipya likazaliwa rasmi chini ya mfalme King Idris wa kwanza. Idris hakuwa kama watawala wengi wa Afrika wa wakati huo. Hakuwa mwanajeshi, hakuwa mwanasiasa mkali. Alikuwa kiongozi wa kidini kutoka katika harakati za Senus, ile iliyokuwa msingi wa upinzani dhidi ya Italia. Hii ilimfanya aonekane kama mtu wa amani, mtu wa kuunganisha taifa, na mtu aliyekuwa na heshima kubwa miongoni mwa watu wa jangwani. Lakini pia kulikuwa na ukweli mwingine. Idris alikuwa karibu sana na mataifa ya magharibi, hasa Uingereza na Marekani. Na hapa ndipo mchezo wa kisiasa ulipoanza polepole. Libya ilipoanza kama taifa, hali yake ilikuwa mbaya zaidi kuliko wengi walivyofikiria. Hakukuwa na barabara za maana, hakukuwa na hospitali za kutosha, na hakukuwa na shule nyingi. Asilimia kubwa ya watu hawakujua kusoma wala kuandika, na zaidi ya yote, uchumi ulikuwa dhaifu sana. Kwa kifupi, Libya ilikuwa huru, lakini haikuwa na uwezo wa kusimama yenyewe kikamilifu. Katika miaka ya mwanzo ya uhuru, Libya ilitegemea sana msaada kutoka nje. Marekani ilianzisha kambi ya kijeshi ya Wheelers Air Base karibu na Tripoli. Uingereza pia ilikuwa na ushawishi mkubwa wa kijeshi na kisiasa. Kwa nje ilionekana kama msaada, lakini kwa ndani wapo waliokuwa wanaanza kujiuliza, je, huu ni uhuru wa kweli au ni aina nyingine ya utegemezi? Mwisho wa miaka ya 1950 kitu kiligunduliwa, kitu ambacho kingebadilisha kabisa mustakabali wa taifa, ambacho ni mafuta. Mwaka 1959 makampuni ya kigeni yaligundua hifadhi kubwa ya mafuta ndani ya ardhi ya Libya, na ghafla nchi iliyokuwa masikini sana ikaanza kuwa moja ya nchi zenye rasilimali kubwa zaidi duniani. Kadiri uzalishaji wa mafuta ulivyoongezeka, fedha zikaanza kuingia, lakini hapo ndipo tatizo lilipoanza kuonekana. Utajiri haukusambazwa kwa usawa. Sehemu kubwa ya mapato ilidhibitiwa na makampuni ya kigeni. Serikali ilipata sehemu ndogo, haikuwa kubwa kama ilivyotarajiwa. Wananchi wengi wa kawaida bado waliendelea kuishi maisha ya kawaida. Kwa upande mmoja kulikuwa na maendeleo ya taratibu. Miji ilianza kukua na miundombinu ilianza kujengwa. Lakini kwa upande mwingine kulikuwa na hisia ya kutoridhika miongoni mwa vijana, hasa waliokuwa wanaanza kuona tofauti kubwa kati ya utajiri wa nchi yao na maisha yao halisi. Swali lilianza kusikika chini kwa chini: kama tuna mafuta, kwa nini bado tunaishi hivi? Hapa ndipo kizazi kipya kilianza kuibuka. Kizazi kilichoelimika zaidi, kimeona dunia nje na kilichoanza kufikiria tofauti. Kizazi ambacho hakikutaka utegemezi kwa mataifa ya nje wala mfumo wa kifalme unaoonekana dhaifu. Na ndani ya kizazi hicho kulikuwa na kijana mmoja aliyekuwa akifuatilia kila kitu kimya kimya. Hakuwa maarufu, lakini
alikuwa anajifunza, anaangalia, anaelewa, na ndani ya ukimya huo kulikuwa na kitu kinachokaribia, sio vita ya nje, bali mapinduzi ya ndani ya taifa. Mwaka 1969 Libya ilikuwa kama nyumba iliyojengwa juu ya mafuta, lakini msingi wake ulikuwa umejaa nyufa. Kwa juu taifa lilionekana kuwa huru, lilikuwa na bendera, lilikuwa na mfalme, lilikuwa na serikali, lilikuwa na viti kwenye mikutano ya kimataifa, lakini kwa ndani kulikuwa na maswali mazito. Kwa nini taifa lenye mafuta mengi bado lina wananchi wanaoishi kwa shida? Kwa nini nchi iliyopata uhuru bado ilikuwa na kambi za kijeshi za mataifa ya nje? Kwa nini rasilimali za Libya zilikuwa zinavutia zaidi wageni kuliko wananchi wake wenyewe? Na ndani ya maswali haya alikuwa kijana mmoja wa jeshi. Hakuwa mtoto wa familia ya kifalme, hakuwa tajiri, hakuwa mtu aliyekulia kwenye majumba ya Tripoli. Alikuwa mtoto wa jangwani. Jina lake ni Muammar Gaddafi. Muammar Gaddafi alizaliwa katika mazingira ya Bedouin, yaani maisha ya watu wa jangwani, watu waliozoea kuishi kwa uvumilivu, umaskini na heshima ya ukoo. Hii ni muhimu sana kuielewa, kwa sababu Gaddafi hakutoka kwenye dunia ya watu waliokuwa karibu na madaraka. Hakuzaliwa kwenye familia iliyokuwa inanufaika moja kwa moja na mfumo wa kifalme. Hakukulia akiona Libya kama mradi wa kimataifa. Alikulia akiona Libya kama ardhi ya watu wake. Na katika akili yake kulikuwa na picha moja kubwa, picha ambayo ni Libya haikupaswa kuwa taifa dogo linaloomba. Libya ilipaswa kuwa taifa linaloamua. Wakati akiwa kijana alishawishiwa sana na mawazo ya utaifa wa Kiarabu, hasa mawazo ya Gamal Abdel Nasser wa Misri, kiongozi aliyekuwa anazungumza kwa nguvu kuhusu kujitegemea, kupinga ukoloni na kurudisha heshima ya Waarabu na Waafrika. Kwa vijana wengi wa kijeshi wa wakati huo, Abdel Nasser hakuwa tu rais wa Misri. Alikuwa ishara ya kwamba taifa linaweza kusimama dhidi ya nguvu kubwa, ishara ya kwamba jeshi linaweza kuondoa mfumo wa zamani, ishara ya kwamba ukoloni hauishii tu wakati bendera ya mkoloni inaposhushwa. Wakati mwingine unaendelea kupitia benki, mafuta, kambi za jeshi, mikataba na viongozi wanaotegemea wageni. Na Gaddafi alimeza wazo hilo kwa nguvu zote. Wakati huo Libya ilikuwa chini ya King Idris wa kwanza. Kwa heshima ya kihistoria, Idris alikuwa sehemu ya urithi wa Senussi, harakati zilizokuwa na mizizi katika upinzani dhidi ya ukoloni wa Italia. Lakini miaka ilivyokwenda, hasa baada ya mafuta kugunduliwa, utawala wake ulianza kuonekana tofauti machoni mwa vijana. Kwao mfalme alikuwa mbali, alikuwa mzee, alikuwa mgonjwa mara kwa mara, na hata taifa lilikuwa linaonekana kuendeshwa polepole, wakati dunia ilikuwa inabadilika kwa kasi. Ndani ya Libya hasira ilianza kukua. Si hasira ya ghafla, si hasira ya siku moja, ilikuwa hasira ya taratibu. Hasira ya kuona miji michache ikipata mwanga wakati vijiji vingi vikiendelea kubaki nyuma. Hasira ya kuona mapato ya mafuta yakiongezeka, lakini maisha ya mtu wa kawaida hayabadiliki kwa kasi inayotarajiwa. Hasira ya kuona mataifa makubwa yakiwa na sauti nzito ndani ya nchi yao. Na juu ya yote kulikuwa na jambo moja lililowauma sana vijana wa kizalendo, ambacho ni kambi za kijeshi za kigeni ndani ya nchi ya Libya. Kwao hili halikuwa swala dogo. Hili lilikuwa swala la heshima ya taifa. Marekani ilikuwa na Welles Air Base karibu na Tripoli, kambi kubwa ya anga iliyokuwa moja ya alama kubwa za uwepo wa kijeshi wa Marekani katika eneo hili. Baada ya mapinduzi,
Serikali mpya ya Libya ilitaka uwepo huo uishe. Kambi hiyo ilifungwa rasmi Juni 11 mwaka 1970, wakati bendera ya Marekani iliposhushwa na bendera ya Libya kupandishwa. Kwa vijana kama Gaddafi, hili lilikuwa kama kusema, tutaitwaje huru kama ardhi yetu bado inatumika na majeshi ya wengine? Gaddafi hakukurupuka. Mapinduzi haya hayakuanza usiku mmoja. Yalianza kama wazo dogo ndani ya vichwa vya vijana wa jeshi, vijana waliokuwa wamechoka kuona Libya ikiwa na mali nyingi lakini haina sauti inayolingana na mali hiyo. Walijiita maafisa huru. Walikuwa vijana, wengi wao hawakuwa majenerali wakubwa, hawakuwa watu waliokaa kwenye meza kuu za madaraka, lakini walikuwa na kitu kimoja ambacho mara nyingi hubadilisha historia: imani kali ya kwamba mfumo uliopo umechoka. Walijifunza jeshi, walijua vituo vya mawasiliano, walijua umuhimu wa redio, walijua umuhimu wa viwanja vya ndege, walijua kwamba mapinduzi ya kweli hayawezi kuanza kwa kelele, yanaanza kwa kudhibiti taarifa. Kwa maana hiyo, katika dakika za kwanza za mapinduzi, anayeshika redio ndiye anayeshika akili za taifa. Septemba 1 mwaka 1969, wakati watu wengi wakiwa hawajui kinachotokea, mpango ukaanza. King Idris hakuwa nchini, alikuwa nje kwa matibabu, na wakati huo huo maafisa vijana wa jeshi chini ya Gaddafi wakaona nafasi ya kuiondoa falme kabla nguvu nyingine ndani ya jeshi hazijafanya hivyo. Gaddafi na maafisa wenzake waliongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa King Idris, na baraza la mapinduzi likawa chombo kipya cha utawala. Lakini jambo la kushangaza ni hili: mapinduzi haya hayakujaa damu. Hakukuwa na vita kubwa vya mitaani, hakukuwa na miji kuchomwa moto, hakukuwa na maelfu ya watu kuuawa siku hiyo. Ndani ya muda mfupi, vituo muhimu vilianza kudhibitiwa: redio, kambi za jeshi, ofisi za serikali na mawasiliano. Na ghafla Libya iliamka kwenye taifa jipya. Sauti ikatangazwa: falme imeondolewa. Libya sasa ni jamhuri. Nguvu iko mikononi mwa mapinduzi. Kwa watu wengi masikini, vijana na wale waliokuwa wamechoshwa na utawala wa zamani, hii haikuwa taarifa, bali ilikuwa kama sauti ya matumaini. Katika mapinduzi ya zamani, bunduki hushika barabara, lakini redio hushika roho, na Gaddafi alielewa hili. Mara baada ya vituo muhimu kudhibitiwa, ujumbe ulisambaa kwa taifa: ufalme umeisha, Libya imeingia zama mpya. Hakuna tena utegemezi, hakuna tena udhalilishaji, hakuna tena taifa lenye mafuta lakini masikini. Kwa wananchi wengi waliokuwa wamechoka, maneno haya yalikuwa matamu. Kwa mataifa ya nje yalikuwa kengele, kwa sababu walijua huyu kijana si kama wale viongozi wazee walioweza kuzungumza nao kwa mikataba laini. Huyu alikuwa na hasira, alikuwa na ndoto, na alikuwa na akili na kipawa cha uongozi, na zaidi ya yote alikuwa na mafuta. Mapinduzi ya Gaddafi yalijengwa juu ya ahadi tatu kubwa. Ya kwanza, hakuna ukoloni tena. Hapa Gaddafi hakuwa anazungumzia ukoloni wa zamani tu, ule wa bendera na gavana wa kigeni. Alikuwa anazungumzia ukoloni wa kisiasa, ukoloni wa mikataba, ukoloni wa makampuni, ukoloni wa kambi za kijeshi, ukoloni wa fedha, ukoloni wa viongozi wanaoogopa zaidi mabalozi wa nje kuliko wananchi wao. Ya pili, rasilimali ni za wananchi. Hii ndiyo iligusa moyo wa Walibya, kwa sababu mafuta yalikuwa yamebadilisha thamani ya nchi, lakini wengi walihisi faida halisi bado haijafika chini. Gaddafi aliweka ujumbe mmoja wa wazi: mafuta ya Libya si mali ya wageni, mafuta ya Libya si mali ya familia chache.
Mafuta ya Libya ni damu ya taifa. Ya tatu, Libya iwe huru kiuchumi. Kwa Gaddafi, uhuru wa kisiasa bila uhuru wa kiuchumi ulikuwa kama kivuli bila mwili. Hapa ndipo sehemu nyeti inaanza, kwa sababu ukitaka kuelewa kuhusu Gaddafi, usianzie kwenye hotuba zake tu, anzia kwenye mafuta. Mafuta ndiyo yaliyofanya Libya kuwa muhimu. Mafuta ndiyo yaliyowafanya wageni waangalie Libya kwa macho mengine. Mafuta ndiyo yaliyofanya mapinduzi ya mwaka 1969 yasiwe tukio la ndani tu, bali tukio la kimataifa. Kabla ya Gaddafi, makampuni ya kigeni yalikuwa na nafasi kubwa sana kwenye sekta ya mafuta nchini Libya. Yalikuwa yanachimba, yanauza, yanapanga faida, na serikali ya Libya inapokea sehemu ya faida yake. Lakini baada ya mapinduzi, Gaddafi hakutaka mchezo huo uendelee vile vile. Alianza kuibana sekta ya mafuta. Alitaka mikataba ibadilike. Alitaka mapato zaidi ya baki Libya. Na hii ndiyo sababu mapinduzi yake hayakuwa tu mapinduzi ya kijeshi, yalikuwa mapinduzi ya kiuchumi. Baada ya kuingia madarakani, Gaddafi alichukua hatua kali dhidi ya ushawishi wa nje. Mwaka 1970 aliondoa kambi za kijeshi za Marekani na Uingereza, na baadaye serikali yake ikaongeza udhibiti juu ya mafuta yaliyomilikiwa na makampuni ya kigeni. Mwaka 1973 Libya ilichukua udhibiti wa mashamba ya mafuta ya kigeni, na hapo ndipo dunia ilianza kumtazama kwa makini zaidi, kwa sababu kuna viongozi wanaoongea kuhusu uhuru lakini hawagusi mfumo wa fedha, ila Gaddafi aliugusa. Kwa kawaida nchi dhaifu huambiwa hizi kambi zipo kwa ajili ya usalama, lakini Gaddafi aliuliza swali tofauti: usalama wa nani? Wa Libya au wa maslahi ya walioweka kambi hizo? Kwa wengi, kuondoka kwa wanajeshi wa kigeni kulionekana kama Libya inarudisha heshima yake, lakini kwa macho ya kawaida unaweza kusema kijana wa miaka 27 alimuondoa mfalme. Lakini kwa macho ya siasa za dunia, tukio hili lilikuwa kubwa zaidi, kwa sababu Gaddafi alifanya vitu vitatu ambavyo mataifa makubwa huwa hayavipendi kwa nchi zenye rasilimali. Aliondoa mfumo rafiki wa Magharibi, aligusa mafuta, na alifukuza uwepo wa kijeshi wa nje. Hivi vitu vitatu vikikutana, hata kama kiongozi huyo angekuwa kimya, bado angefuatiliwa. Na Gaddafi hakuwa kimya. Alikuwa msemaji mkali, alikuwa kijana mwenye lugha ya mapinduzi. Alikuwa anaamini Libya inaweza kuwa zaidi ya nchi ya mafuta. Alitaka Libya iwe sauti ya Waarabu, sauti ya Afrika, sauti ya mataifa yanayotaka kujinasua kutoka kwenye kivuli cha nguvu kubwa. Na hapo ndipo jina lake likaanza kuwa si jina tu la Libya, bali jina linalosikika kwenye meza za kimataifa. Baada ya hatua za awali za kudhibiti mafuta na kupunguza ushawishi wa kigeni, fedha zilianza kuingia kwa nguvu zaidi serikalini, na hili ndilo lililoipa serikali mpya nguvu ya kufanya mambo ambayo utawala wa zamani haukuweza kuyafanya kwa kasi ile. Kwa mara ya kwanza, Libya ilikuwa na uwezo wa kusema, tuna pesa, tuna mafuta, tuna ardhi, na sasa tunataka kupanga wenyewe mustakabali wetu. Hapa ndipo Gaddafi alianza kujenga picha ya Libya mpya. Libya isiyoomba ruhusa, Libya isiyoinama, Libya inayotaka kuheshimiwa, lakini pia Libya ambayo sasa ilikuwa inaingia kwenye mgongano mkubwa zaidi na dunia ya nje, kwa sababu dunia ya mafuta haina urafiki wa bure. Kila pipa la mafuta lina hesabu, kila mkataba una wenye maslahi, kila hatua ya kutaifisha ina maadui wake, na Gaddafi alikuwa ameshagusa mzizi wa maslahi hayo. Katika siku za mwanzo, mapinduzi yalikuwa na nguvu ya matumaini.
Watu wengi waliona kama ukurasa mpya umefunguliwa. Ufalme ulikuwa umeondoka, vijana wamechukua hatamu, mafuta yataanza kutumikia wananchi, kambi za wageni zikaondoka, Libya ikatanuka. Lakini historia ina tabia moja ya ajabu. Mara nyingi mambo makubwa huanza kwa matumaini safi, kisha baada ya muda huanza kuyajaribu, na ndicho kilichotokea Libya. Kwa sababu swali la kweli halikuwa tu je, Gaddafi anaweza kuondoa mfumo wa zamani? Swali kubwa lilikuwa baada ya kuondoa atajenga mfumo gani? Baada ya mapinduzi ya mwaka 1969, Libya haikuwa tena ile Libya ya mfalme. Haikuwa tena nchi iliyokaa kimya chini ya kivuli cha mataifa ya nje. Haikuwa tena nchi ambayo mafuta yake yalizungumziwa zaidi kwenye ofisi za makampuni ya kigeni kuliko maisha ya watu wake. Sasa Libya ilikuwa imeingia kwenye zama mpya, zama za kijana kutoka jangwani aliyekuwa na ndoto kubwa kuliko umri wake, kwa sababu alikuwa na miaka 27 pekee. Muammar Gaddafi hakutaka Libya iwe nchi ya kawaida. Hakutaka iwe tu taifa lenye mafuta. Hakutaka iwe nchi inayopata mapato na kujenga majengo machache. Hakutaka Libya iwe kopi ya mifumo ya magharibi wala kopi ya Umoja wa Kisovieti. Alitaka kujenga kitu chake, kitu alichokiona kama njia ya tatu, si ubepari wa magharibi, si ukomunisti wa mashariki, bali mfumo wa Libya, mfumo wa mapinduzi, mfumo wa wananchi, mfumo wa rasilimali kurudi kwa taifa. Na kwa miaka ya mwanzoni, ndoto hiyo ilianza kuonekana kama inawezekana. Kitu cha kwanza kilichoipa Libya nguvu mpya ilikuwa mafuta. Mafuta hayakuwa tu bidhaa. Kwa Gaddafi, mafuta yalikuwa silaha ya kiuchumi. Yalikuwa njia ya kusema, hatuhitaji kuomba kila kitu kutoka nje, tunaweza kujenga wenyewe. Baada ya serikali yake kuongeza udhibiti wa mafuta, mapato ya taifa yakaanza kubeba miradi mikubwa zaidi. Hapa ndipo wananchi wengi walianza kuona tofauti, si kwa maneno ya hotuba tu, bali kwa huduma. Shule zikaanza kuongezeka, hospitali zikaanza kuboreshwa, barabara zikaanza kujengwa, nyumba zikaanza kuwa sehemu ya ahadi za taifa. Katika simulizi na hotuba za Gaddafi, mafuta hayakuwa mali ya kampuni, yalikuwa damu ya Libya, na damu hiyo ilitakiwa kulisha mwili wa taifa lote. Moja ya maeneo ambayo Libya ilijaribu kujenga sura mpya ilikuwa elimu. Kabla ya mafuta na kabla ya mageuzi ya Gaddafi, Libya ilikuwa nchi yenye changamoto kubwa ya elimu. Watu wengi, hasa vijijini na jangwani, hawakuwa na fursa nzuri ya shule. Lakini chini ya mfumo mpya, elimu iliwekwa kama haki ya msingi. Shule zikajengwa, vyuo vikaongezeka na kupanuliwa. Watoto wa familia masikini wakapata nafasi ambayo wazazi wao hawakuwahi kuipata. Hapa ndipo picha ya Libya mpya ilianza kuonekana. Mtoto wa mfugaji aliweza kwenda shule. Mtoto wa familia ya kawaida kabisa aliweza kusoma bila kuzuiwa na ada. Msichana naye aliweza kupata elimu kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko ilivyokuwa kawaida katika nchi nyingi za Kiarabu kwa wakati huo. Na hili lilikuwa jambo nyeti sana, kwa sababu taifa linapotaka kujinasua kutoka kwenye utegemezi halianzi kwa silaha tu, linaanza kwa akili. Gaddafi alielewa kwamba kama Libya itaendelea kutegemea wataalamu wa nje, basi hata ikiwa na mafuta mengi ardhini, bado haitakuwa huru kikamilifu. Kwa hiyo elimu ilikuwa si huduma tu, ilikuwa sehemu ya vita ya kujitegemea. Huduma za afya pia zikawa sehemu ya picha ya Libya mpya. Kwa familia, hospitali si suala la siasa, ni suala la maisha. Mtoto akiumwa, mama akihitaji matibabu, mzee akihitaji dawa, hapo ndipo wananchi hupima maana ya serikali. Chini ya Gaddafi, afya iliwasilishwa kama haki ya wananchi, si bidhaa ya matajiri pekee.
hospitali na vituo vya afya viliongezwa, matibabu yakaboreshwa na kuweza kupatikana kwa wananchi wengi zaidi, na serikali ikatumia sehemu ya mapato ya mafuta kugharamia mfumo huo. Ndiyo maana hadi leo baadhi ya watu wanaomkumbuka Gaddafi hawaanzi kwa kuzungumzia hotuba zake. Wanaanza kwa kusema tulisoma bure, tulitibiwa bure, serikali ilikuwa inatusaidia. Hii ndiyo sababu historia yake ina utata, kwa sababu mtu aliyesimulia kutoka upande wa huduma anaweza kumuona tofauti na mtu anayesimulia kutoka upande wa siasa, na hapo ndipo Libya ya Gaddafi inakuwa ngumu kuiweka kwenye sanduku moja. Katika mawazo ya Gaddafi, nyumba haikuwa tu jengo. Nyumba ilikuwa heshima. Mtu akiwa hana pa kuishi, hata akiwa na bendera ya taifa lake, bado anaweza kujihisi kama mgeni katika nchi yake mwenyewe. Ndiyo maana serikali yake ilijaribu kuifanya makazi kuwa sehemu ya ahadi ya mapinduzi. Nyumba zikajengwa, miradi ya makazi ikaanzishwa, serikali ikajaribu kutumia fedha za mafuta kubadili maisha ya wananchi wa kawaida. Lakini hapa pia kulikuwa na changamoto. Ahadi za kumpa kila mtu nyumba ilikuwa kubwa sana kuliko uwezo wa utekelezaji kwa haraka. Vyanzo vya kihistoria vinaonyesha kuwa serikali ya Gaddafi iliweka fedha kwenye elimu, afya na makazi, ingawa lengo la makazi kwa wote halikuweza kukamilishwa kikamilifu kwa wakati na kwa haraka. Na hapa ndipo tunaanza kuona upande wa kwanza wa mgongano ndani ya Libya mpya. Ndoto ilikuwa kubwa, fedha zilikuwepo, lakini mfumo wa utekelezaji haukuwa mkamilifu kila wakati. Kuna miradi iliyofanikiwa, kuna ahadi zilizochelewa, kuna watu waliopata na kuna wengine waliobaki wakiwa wakisubiri. Lakini kisiasa ujumbe ulikuwa wazi. Serikali mpya ilitaka ionekane kama mlezi wa maisha ya wananchi. Kisha ukaja mradi ambao Gaddafi aliutumia kama alama ya uwezo wa Libya, ambao ni Great Man-Made River. Kwa Kiswahili tunaweza kuuita mto mkuu uliotengenezwa na binadamu. Lakini huu haukuwa mto wa kawaida. Haukuwa maji yanayotiririka juu ya ardhi kama Nile na Kagera. Huu ulikuwa mfumo mkubwa wa mabomba, visima, hifadhi na njia za kusafirisha maji kutoka chini ya jangwa kwenda kwenye miji na maeneo ya kilimo. Hapa ndipo siri ya Libya inakuwa ya kusisimua. Wakati watafutaji wa mafuta walipokuwa wakichimba jangwani, waligundua kitu kingine. Si mafuta, bali ni maji. Chini ya mchanga mkavu wa Sahara kulikuwa na hifadhi kubwa ya maji ya kale. Maji yaliyokuwa yamekaa chini ya ardhi kwa maelfu hadi mamia ya maelfu ya miaka. Britannica inaeleza kuwa maji haya yaligunduliwa katika eneo la Al-Kufra wakati wa uchimbaji wa mafuta miaka ya 1950 na yalikuwa sehemu ya Nubian Sandstone Aquifer System, hifadhi kubwa ya fossil water iliyoingia kwenye miamba kabla ya mwisho wa enzi ya barafu. Fikiria picha hii. Juu kuna jangwa kavu, chini bahari ya maji ya kale. Juu upepo, mchanga na ukimya ukivuma. Chini uhai umejificha. Na Gaddafi akaona ndani ya maji hayo kuna alama ya kisiasa. Akauliza, kwa nini Libya inunue chakula kutoka nje milele wakati tunaweza kupeleka maji kwenye ardhi kavu? Kwa nini miji yetu ya pwani ikose maji wakati chini ya jangwa kuna hazina iliyojificha? Kwa nini tuwe taifa la mafuta tu wakati tunaweza kuwa taifa linalojenga uhai kutoka kwenye mchanga? Mradi ukaanza rasmi miaka 1980. Mtandao huu wa mabomba uliundwa kusafirisha maji kutoka Nubian Sandstone Aquifer System
kwenda kwenye miji ya pwani kama Tripoli na Benghazi pamoja na maeneo ya kilimo. Great Man-Made River ilikuwa moja ya miradi mikubwa zaidi ya miundombinu barani Afrika. Mabomba makubwa yalipitishwa chini ya ardhi, visima vilichimbwa kwa kina kikubwa, maji yakasukumwa kwa mamia ya kilomita, miji ikaanza kupata maji kutoka jangwani. Kwa wananchi wa kawaida, hii ilikuwa kama miujiza ya kisasa. Mahali palipokuwa na ukame, maji yakaanza kuonekana. Mahali ambapo ardhi ilikuwa kimya, kulikuwa na ndoto ya kilimo. Kwa Gaddafi, huu ulikuwa mradi wa uhuru wa chakula, kwa sababu nchi inayotegemea chakula kutoka nje, hata ikiwa na mafuta, bado inaweza kushikwa shingoni. Ukiwa na mafuta lakini huna maji, bado uko hatarini. Ukiwa na pesa lakini huna chakula, bado unaweza kuwekewa pressure. Kwa hiyo maji yalikuwa sehemu ya usalama wa taifa, na hilo ndilo linalofanya mradi huu uwe zaidi ya bomba. Ulikuja kuwa uti wa mgongo wa wananchi wa Libya, kwa sababu Gaddafi alibadilisha jangwa kuwa ardhi ya kilimo. Kufikia hapa, simulizi hii itaendelea sehemu ya pili. The Storyside tunakusimulia kila hadithi za Afrika na dunia kwa namna isiyosahaulika. Ni mahali ambapo tunafanya historia haiishi, bali inaishi kupitia simulizi zetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare simulizi hii kwa wengine. Tuonane kwenye simulizi inayofuata hapa The Storyside.